Lucas. Nimeingia hapa, nimeingia saa 11. Nimekuta wa security hapa, magari ya askari, Land Rover. Lakini sikuelewa ni nini imeendelea, lakini wamekaa hapa wakaenda. Sisi watu wa kubeba ndio tuko kama mashakani hivi. Juujui kenye umebeba. So unaona kuna security ama hakuna security? Security naona kidogo inaimba yumba hakuna. Kwa tunategemea tu Mungu tu ndio tunasema tu kwa vile tuko hai. Hatuoni shida kubwa sana. Kwa maana tuko na jeshi na tunalindwa na tuko huru na hatuwezi kuwa na uoga kufanya kazi yetu. Kwa hivyo sisi tuko huru kwa maana jeshi letu linatulinda. Kwa hivyo tunaona tuko sawa. Kwa hivyo jeshi letu liko sawa, litafanya kazi, litalinda raia bila uoga kwa maana wameandikwa kazi kufanya kazi kulinda raia na nchi yao. Kwa hivyo sisi tunatembea tuko na usujaa, sisi ni wa Kenya na hatuwezi kuogopa, tuko huru kwa ajili jeshi letu limetulinda.